Leo nimekuja tuongee story ya maisha. Now, 4 days ago, kuna kitu ilifanyika Kirinyaga. Eh? Raia ikaenda kwa club ito California. It's not a laughing matter, lakini hizi cases zinaendelea tu kuwa mbaya kwa sababu I don't know what is happening to our people. Life imekuwa tu ngumu, I think, kwa sababu sasa raia ilienda, kumbe huko huyo jamaa kwa sababu anajua uchumi ya wa Kenya, anajua raia hawezi afford gauge ile iko na imetengenezwa na ustadi. Jamaa akaamua kutengeneza yake. Sasa this time around ni kama alipitisha ingredients. Raia, all of a sudden wase walikuwa na kunywa wakaanza kuona giza. Wanaanza kuuliza kweli kumekuwa usiku haraka aje ama kweli mzima stima. Kumbe ni macho inapotea. Wanakuwa vipofu juu ya kubugia pombe haramu. We? Now, hii kitu sata laughing matter kwa sababu ukiangalia hiyo story, watu wengi walipatikana na I think by now wamefika watu 12 wenye sasa wameaga dunia na pole kwa familia zao. Lakini mtu wangu, yani Kenya hakuna kupumzika. Ni incidences back to back. Last week tulikuwa tunaongea mambo mengine tena ya wanawake kumalizwa, kuwawawawa ovyo ovyo. Sasa tena saa hizi ni kinywaji. pombe haramu. We? Now, ni nini inafanya watu waingie hizi vitu? Kwa sababu nikiangalia hata wale watu walikuwa wanaenda kuwa blind, wengi wao walikuwa wanaume, sikatai, but for the first time niliona mpaka wanawake walikuwa huko ndani, na si wanawake wadogo, mpaka unapata mama mzee wewe hata yeye ameamua kuingilia kitu asawa masaibu ya ke dunia hii. Now, jana nilikuwa na watch second lady Dorcas, Her Excellency Dorcas Gachagua. Alikuwa anadaisha mtu wangu kwa sababu hakuna mwenye ajui mpaka saa hii anajaribu sana kupigana na hii vita ya pombe haramu. Raia huku inaisha. Watu siku hizi, I think maisha inaendelea kuwa ngumu, ndo raia inaendelea tu kukunywa. Haitambui sasa venye kunaenda. And then kuna raia sasa wanaangaliaga wanacheki, hizi raia tutakulaji pesa yao kidogo kwa sababu hawezi afford ipo mbingine, wanaamua tu kupika tu ya stress, na watu watakai kujua watu watakufa ama nini. Man, ni vibaya sana whatever is happening to our country. Now, whatever stress inalima kila mtu Kenya hii, ni vizuri mtu ajiangalia kwanza, ajue ni nini hiyo anaweza fanya kidogo ya kujisaidia kimaisha. Mwaze msiluzo hopu. Kwa sababu mtu wangu, ukweli, life imekuwa noma. Na it's like our government ina shughuli tena na sisi. Wanaume wana watu wanalimu huku nje. By the way, niko na cheki madam friend la kidaisha. Ati kama saizi, kama wewe ni uko na bwana. Na kwa bado pale, kaya ni bibi ni uko na bwana. Shukuru Mungu kwa sababu hizi bimeshi naendelea kukaa. Vitu zaendelea tu kuwa ngumu. Na life inaendelea tu kuwa mbaya. Msidanganywe na mtu, inaendelea kuwa poa, inaendelea kuwa mbaya. Na ni Mungu tu kama tusaidie kwa sababu saa hizi manzi hii maisha imekuwa noma sana. Nao ni vizuri tu niliona Gachagua alienda huko wa deputy president wakakuwa au police bosses wa hiyo area, kwa sababu ni hongo tu walikuwa nakula. Wakakuwa recalled. Sasa siji kama watakuwa deployed another place ama watapatiwa suspension, kwa sababu sasa mtu wangu asema amedai huko. Ingekuwa ni ngambo hata mtu mmoja kukufa, hata minister mwenye anasimamia hiyo ministry anastahili kuwa ameenda home saa hii, kwa sababu sasa hii inaendelea tu kuwa mbaya. Lakini Kenya hakuna story kama hiyo. Kenya, kwa sababu hizi matukio zina come back to back, tunasahau ingine, tunaingilia ingine faster, tunaendelea na maisha. Manzi, ni vizuri vijana ama mtu yeyote anakunywa hizo pombe wache kabisa tabia. Kama ni pombe, save pesa, tafuta pombe ina maana. Wacha na hizi vituko, kwa sababu
wengi wao mimi najua mtu wangu umaskini ni kitu mbaya, akanashua hiyo sort of joke. Ukiangalia hata wale watu wanakufa huko, huyu ni mtu alikuwa sha lose hope, yani hii life tu akosa kwa akikatu sobo atachizi za watu anawaka anaba kitu ana anaingezea hizo vitu anakunywa tu. And I hope ule mwenye hizo maclub na nini, kwa sababu ni ana alishikwa asiwachiliwe at least, kwa sababu mtu wangu wasa amedai hapa. Kuna familia zinaumia saa hii. Now, leo tuliamkia story ingine hapa ya the current world record holder in marathon, Kelvin Kiptum, ameaga dunia. Now, mimi nikitaka kwanza kutuma rambirambi zangu kwa familia yake na watu wa Marakwet. This guy, ana mimi kaona nijua, I'm a fan of athletics. Tulikuwa tushaona mtu mwenye anakuja kuchukua place ya Eliud Kipchoge, kwa sababu father time ya Eliud ilikuwa inakaa manzi. Sasa tulikuwa tunajua kuna new kid on the block mwenye alikuwa anakuja ashikilie jina ya Kenya for a very long time, kwa sababu this guy manzi ameaga akiwa 24 years exactly age kama ya Samuel Wanjiru, ule alikuwa pia promising alafu akadai hivyo tu ikakuwa ngumu. Sasa ya huyu tena imeenda tu hivyo, alafu ime happen tu wakati rekodi yake hiyo mpya yenye aliweka ya 2 minutes 35 seconds 2 minutes 35 microseconds yenye aliweka yani imekuwa ratified, yani sasa inakuwa recognized. Now the guy nilikuwa najua at least yeye ndo ange attempt kuenda chini ya 2 minutes kwa full marathon bila usaidizi, kwa sababu alikuwa na energy moja si ya kawaida. By the way, give up to these people. Huyu jamaa future yake ilikuwa bright, but tu ameenda hivyo at the age of 24. Now Mungu ailaze roho yake mahali